Bani na kuwaje mtazamaji wa Homeland TV. It's another beautiful and productive day tena usibana kwenye screen yako. Leo tena tupo hapa katika majukumu ya hapa na pale. Burudani na maisha ya kiburudani pia yanaendelea usibana eh. Leo tena kwenye industry ya uchekeshaji. Nadhani ukimwona Decomic hakuna mashaka ndani ya kipaji ambacho yuko nacho, na naamini wa Tanzania ndani na nje ya mkoa wetu wa Arusha wanaamini kile ambacho amekuwa kikifanya. Sio tunaelewana vizuri. Leo tutapiga naye story nyingi sana kuhusiana tu na maisha yake ya uchekeshaji ndani na nje ya koje. Lakini vile vile tena kujua pengine kwanza Arusha sasa hivi kuna session akaianzisha pia inaendaje, wa Arusha umeipokea vipi. Yote tutakwenda kuyajua kupitia interview hii. Ni kwamba tukwambie usiende mbali, maana nina mengi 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 mno ya kukuambia kuhusiana na Decomic. Don't dare miss it. Hii ni Homeland TV. Niko na Shafi mapicha picha. Subscribe wa kwanza kupata interview zote tokea Homeland TV. I'll be back. Bana fresh, niko na Decomic, moja katika wachekeshaji ambao wanafanya vizuri sana Tanzania hivi sasa. Ameshapitia platform nyingi sana kubwa, usiye bana Cheka tu kashafanya makubwa na toka Cheka sana to the maximum, usiye bana kwa wale ambao wamfuatilia kipindi kile au show ile pale ya Cheka tu, na mimi nimeweza kuona kile ambacho iko nacho Decomic. Mara nyingi pia kuangalia vitu vinne yeye, lakini leo tazungumzia na vitu vingi sana usiye bana kuhusiana na kariera yake ya uchekeshaji. Mambo yako vipi bana D, nakuaje? Poa, seniaje? Fresh. Njema sana mzee. Baridi sana kama kawaida. Family inaendaje, home pale maza nini? Kila kitu kiko vizuri tu, tunamshukuru Mungu. Kabisa. Yeah, yeah. Sound beautiful. Bana, kwanza nikupe hongera kwanza kwa kazi ambayo umekuwa kijifanya, umekuwa kijituma, umekuwa na idea kali sana kwenye stand up comedy ambazo umekuwa ukizifanya. Pengine hili la kwa pengine ya masa kiasi gani kuona kwamba jinsi ambavyo Tanzania wamekupokea? Kwanza nashukuru Mungu, wa Tanzania wamenipokea vizuri, lakini vile vile kikubwa na present nilikotoka, sababu mtaa niliotoka ni sure, ni una jina kuliko mimi, so ikabidi nitembee kwenye hilo jina ambao sasa hivi mimi nina jina kushinda mtaa niliotoka. Yeah, kwa hiyo nikinanipa hamasa kwamba niendelee kufanya vizuri vizuri zaidi. That's why naendelea kustick kwenye hivyo vitu vinne ambavyo kila siku naviongelea. Kwa nini uliamua kutoka kwanza Arusha kidogo afu kaenda Dar es Salaam ukafanya jambo kubwa likaeleweka alafu karejea nyumbani? Pengine ulihisi Arusha utachelewa kidogo, au ulikuwa unapata kutafuta pengine mwanzo pa kuanzia alafu ndio uje umalizie nyumbani? Actually sijaenda Dar es Salaam kuanza, nilienda kuendeleza, sababu mimi ni mtu wa kwanza kuanzisha stand up comedy ya Arusha. Though people walikuwa waifahamu kivile. So nilipoenda Dar es Salaam ni kama kujiboosti. Watu wakanielewa zaidi na Tanzania ikanipokea vizuri. Kwa hiyo nikarudi nyumbani kuja kuendeleza kile ambacho nilikuwa nimekianzisha, cause tulianza kama Swahili Funny Brothers. Alafu baadaye tukagawanyika kutokana na majukumu hapa na pale, kisha baadaye tena tukarudi kama sasa hivi ambao tunarudi sana show yetu inaitwa Bando la Kicheko, inafanyika hapo Point Zone kila mwisho wa mwezi, Ijumaa mwisho wa mwezi tuko pale tunachekesha watu na vitu vinaendelea. Sound beautiful. Dar es Salaam ulikwenda kwenye mtikasi wa Cheka tu, right? Ndio, ndio. Ilikuwaje? Sio rahisi, wako wachekeshaji wengi sana Tanzania na wana vipaji kutokea mikoa mbalimbali hata pale pale tu Dar es Salaam, lakini hawajawahi kupita kwenye platform ya Cheka tu. Pengine mchongo ulikuwaje? Mtu unagishia kidogo, ulikuwaje kufikia pale ulipofika kwenye mchongo wa Cheka tu? Aha, Cheka tu nilifika kwa kuuliza utaratibu unakuwaje, lakini kikubwa kwamba mwenzangu ambaye alikuwa ni Swahili Funny Brothers naye alikuwa yuko sehemu ya Cheka tu ambaye ni Beneficial. So Beneficial alikuwa kwanza kufika kule, akanipa mchongo wote kwamba ukifika huku kuna interview na vitu kama hizo, kuna procedure za kufata. So nikaamini nikaenda nikafanya kitu kweli, wakaona mbona hii ni madini, si unajua tena kaskazini ni Tanzanite, akasema hii tuiweke hapa kati. Kweli kuweka pale kati, mambo ndo akawa hivyo. Yeah, sound beautiful. Wamesema kwamba underground wengi wa wanapita kwenye platform kubwa, wanapoomba kuonyesha uwezo wao wamekuwa wanabanwa kidogo, either kwenye malipo au vipi. Wewe kwa upande wako ulikoje? Cheka tu ni platform kubwa sana, na ambao wanamiliki wanapitia wanapata hela nyingi kupitia platform hili. Wewe kwa upande wako ulikoje? Nadhani ushafanya zaidi ya mara mbili pale, right? Ndio. Yeah. Kwanza unapokuwa msanii usifocus hela. Sure.
focus kufanya sanaa yako ionekane. Sababu uwezi sema unaenda uwanjani kucheza mpira utalipwa shilingi ngapi hatujaona ukiscore, itakuwa ni uongo. Kwa hiyo changamoto zipo za kulipwa, lakini kwanza hebu angalia kilichokupeleka pale ni nini, cause ile ni platform. Aim ya pale ni kukuonesha kwa Watanzania, jamani huyu mtu ana kipaji, atakifanyia nini. Kwa hiyo Watanzania wanaamua, jamani tumemwona yuko Cheka tu, ehe, tumpeleke wapi? Tumpeleke social media akafanye zile comedy, au tumlete afanye event, au yeye anafanya nini baada ya kuonekana? Kwa hiyo cha kwanza onekana, cha pili baada ya kuonekana ulifanya nini? Kondo inavyokuwa. Kwa hiyo changamoto za kulipwa huenda zikawepo, lakini Cheka tu sioni kama ziko nyingi sana, sababu ni platform kubwa na imeshatulia, kwa mambo yanaenda. Nadhani unaona watu wanaendelea kuingia. Kwa hiyo ni kitu kizuri. Yeah. Umesema kwamba Arusha sasa hivi kuna Cheko la Bando la Kicheko ambalo linafanyika Point Zone Resort kila mwisho wa kila Jumaa ya mwisho wa mwezi. Pengine mwitikio wa wakazi wa Arusha uko vipi? Mwitikio ni mkubwa, naweza tukasema tunavuka lile lengo, sababu katika kuanza lazima uone idadi ya watu fulani, lakini mostly kila tukiitisha show watu wanavuka ile idadi ambayo tunaitaka. Kwa hiyo ni kitu ambacho kizuri na kinakuwa kwa ukubwa. Sound beautiful. Ndiyo. Na Arusha kuna wasanii wengi wanakuja kwenye comedian nini? Najua wengi unawaalika na pia tushawaona wakifanya katika platform yako ya ambayo sasa hivi umeianzisha. Pengine ukiangalia talanta yao, ubunifu wao, wewe unautazamaje? Kwanza nikiutizama naona ni wa kipekee, sababu kama nilivyokuambia Arusha vitu vingi ni vya utofauti. Lakini kikubwa wajiamini. Yaani wasiseme kwamba mimi ni wa nyumbani basi nikija pale nitafanya. No, jiamini na kweli ukipewa nafasi fanya kitu ambacho mtu anasema huyu ni mtu ambaye sitataka kukosa kila Ijumaa ninapokuja na Cheka. Yeah, kwa hiyo wajiamini na wafanye kitu kizuri. Yeah. Wako wengi sana. Pengine unaweza kanitajia wawili tu ambao wewe unawaona na wanafanya vizuri kabisa. Achana. Najua watu wanafanya poa ndio maana pia kwa nafasi ya kufanya. Lakini pengine niambie wawili tu au watatu ambao unawakubali sasa, madogo nikiangalia kama wakijuhudi hapa ambapo walipofikia basi watasogea mbali sana. Wawili au watatu? Yeah, kwanza crew yangu mimi ina watu nani. Kwa hiyo naweza nikawataja wote, lakini nimeambiwa nitaje wawili. Jamani wengine mtanisamee. Sio kwamba nyewe sio wakali, nyewe ni wakali, lakini namba imekuwa ni limit. Sure. Wa kwanza kabisa ambaye naona huyu jamaa kikaza ataenda mbali anaitwa Ali. Ali ni comedian mzuri, ana uwasilishaji mzuri wa material, na ndio huyu aliyeshinda Ngorongoro, ni wanasema sijui talent search. Sure. Yeah, ameshinda huyu. Alafu kuna mwingine japo naye anakuja slow sana anaitwa Isaya. Sure. Isaya naye yuko vizuri. Alafu kuna demu mmoja anaitwa Sumaya, naye ni mkali vibaya mno. Sure. Nadhani ni watu tu wapate nafasi ya kuja kuona show wataelewa hichi ninachosema. Kwa upande wa Mamanairo ushe kumuona sijui na kwenye platform zake mbalimbali. Mamanairo unamzungumziaje? Mamanairo ni comedian mkubwa ambaye mimi na respect anachofanya na vile vile napenda anachokifanya, sababu ni kitu cha utofauti kwa upande wa Arusha. Lakini kumzungumzia, naweza nikasema upande wa stand up Mamanairo anajitahidi, sababu yeye mara nyingi anafanyaga hizi skits za kwenye social media, lakini stand up anajitahidi na akikaza socks vizuri anaweza akatoboa. Yeah. Wewe umeonekana kuwa na madini ya tofauti sana kwenye stand up comedy. Wengi huwa wanajiuliza huyu jamaa huwa anaandika kwanza script zake ghetto ndo anakuja kwenye stage, au mara nyingi huwa zinakuja automatic kutokana na audience unavyokuta au kutokana na mazingira unavyokuta? Kwanza lazima uandike. Yaani kitu chochote ambacho unaona comedian anafanya stage ni kile anakiandika. Alafu anakipractice anakuja kuwasilisha kwenu. Zile za kutokea hapo kwa hapo zipo, lakini sio kubwa kama zile ambazo anaziandika akiwa ghetto. Sababu tuseme comedy ni kama kuimba. Uwezi sema tunakuja nipe beat niimbe. Utaimba utaisha, beat itaendelea kwenda. Lakini sisi tunaandika, tunakuja na wasilisha na vitu vinakuwa kama mnavyoviona. Yeah. Sound beautiful. Umesema beneficial uko naye way back. Beneficial sasa hivi hata Dar es Salaam pia anasemekana hayupo, yuko nje ya Tanzania, kisha kwamba anafanya kazi zake kule. Wewe unamzungumziaje katika kukusupport hapo ambapo umefika sasa hivi? Yeah, namzungumzia ni brother yangu, actually pia nina contact naye mara nyingi. Kwanza kama ananisikia wewe anakutumia salamu bana kutokea Homeland TV au sio? Yeye. Kwamba namkubali, ni brother yangu, vile vile ni rafiki yangu na ananisupport kwa vingi, sababu yeye tayari ana followers wengi kushinda sisi. Kwa hiyo mara nyingi anatupush on social media na ideas tunashare, kwa hiyo vitu vinaenda. Yeah. Sound beautiful. Ba mimi niko na Decomic, tunapiga story nyingi kuhusiana tu na maisha yake ya career ya uchekeshaji, lakini vile nje ya uchekeshaji. Bana sasa hivi najua umeshafanya hii tasnia ya uchekeshaji kwa muda kidogo. Maisha kidogo, mitonyo nini? Mambo yakoje bana? Kwanza niwaambie comedy inalipa.
Comedy ni kazi ya ajabu sana sababu unawafanya watu wacheke wa kulipe. Sijui unaelewa. Yaani ni kitu ambacho ni experience ya tofauti na comedy kiukweli inalipa sasa hivi. Sema sisi ndio tuko kwenye mchakato wa kuifanya ilipe zaidi. Sio kwamba ilipi, kila kitu kinalipa. Na maana Biblia inasema kuna faida katika kila kazi. Hata wewe unaofanya hii kwako kuna faida. Kwa hiyo, yeah, inalipa. Siwezi kusema zaidi hapo. Kweli kabisa, hata mimi ninaofanya kuna faida, kuna jambo litakuja au sio bana eh? Kwa YouTube afanye jambo hapo. Na umenikumbusha, ushawahi kupanda kwenye stage. Alafu ukatoa materials yale yote ambayo unaamini kwamba watu wanaweza kusmile na kufurahi na kusahau shida zao, alafu watu wasicheki yani kwa umetulia tu. Yeah, sio yote. Sometimes inakuwa ni line mbili au tatu cause kuna changamoto, hizo ni changamoto kazini. Sure. Yani kama vile bosi kakufokea, uwezi acha kazi unaendelea. So kuna lines ambazo unapiga unaona eh. Kuna raia kama wanaelewe, lakini sababu sisi tuna experience, una twist faster, wanakaa kwenye track unaendelea kusonga mbele. Sure. Yeah. Pengine kitokea hivyo pengine haikupi kushusha ile down au mood yako ile ya kuwachekesha na. Mara nyingi mimi joke kataa ndo inanipa hamasa zaidi kwamba sasa wewe mpumbavu unaye kazi ya kufanya. Sure. Kwao naona ehe hii ndio kilichonileta hapa. Kwamba mtu akisha asipocheka ndo unasema sasa ngoja nimuoneshe natakiwa nimchekeshe vipi. Kwao mimi nawaambia tu watu wanakuja kwenye bando la kicheko. Usipocheka unatengenezea mazingira ya kucheka zaidi. Ni heri ucheke nione ah hii wamecheka sasa ngoja niwamalize zaidi. Ya ndo inavyokuwa sababu kama mtu unakimbia kilomita 100 hivi kilomita? No, mita 100 bana, kilomita ni nyingi sana. Kama unakimbia kilomita 100 afu kaona mbona hao watu hawajachoka? Sasa nampelekea mtu mpeleke kilomita zaidi za hapo. Kwa hiyo atachoka zaidi. Kwa hiyo so ni heri ucheke mapema. Sio kwamba tunakuomba ucheke, ni kweli tunakuchekesha. Kwa hiyo ni heri ucheke. Kabisa. Yeah. Sound beautiful. Tanzania kuna comedians wakubwa wengi sana. Na najua pia kuna wengi ambao wamekuinspire wewe kufika hapa mmefika leo Decomic. Pengine unaweza kanitajia labda wawili tu au watatu. Aidha ni ndani na nje ya Tanzania. Okay. Mostly mimi naangalia ni wa nje ya Tanzania. Sure. Na nimefuatilia sana ni Trevor Noah kutoka South Africa cause hata ukiangalia flow yangu ni kama ya kwake, mtu akupiga story sana na vitu kama hizo. Sure. Lakini kwa Tanzania ambao wameni inspire, siwezi kutaja moja kwa moja sababu wao walikuwa wanafanya hizo comedy sio hizi ambazo sisi tunafanya sasa hivi. Soko la comedy limechange. Wale ambao tulikuwa tunawaangalia ni wakina Joti, wakina Mpoki, wakina mzee Majuto, wakina mzee Small. So wale wametuinspire sisi kuchekesha, lakini sio kuchekesha katika mtindo ambao sisi tunafanya. Kwa hiyo sisi tumekuwa tukiwaangalia wao wanachekesha kwa TV, so tufanyeje zile materials zao tuzilete on stage. Kwa hiyo tukachukua baadhi ya vitu ndio tukavifanya vikaenda. Sound beautiful. You have a family nano na mchumba na nini? Ya mchumba siwezi kukosa. Sema ndo najitahidi nipanue zaidi nipate ta sebule au unaongelea nini? Wala mimi niko na Decomic, endelea kusubscribe wa kwanza kupata interview zote. Dini kwa nazungumzia. Unajua wanapofanya platform za kukutana na watu wengi. Na zaidi waga wanawake wanapenda kufurahi, kuenjoy maisha baada ya stress za hapa na pale. Pisi zinakusumbua kiasi gani? Hilo siwezi kulisemea sana. Ni jambo la kawaida. Mtu yoyote ambaye ni mwanaume sio lazima tu awe msanii. Sure. Anasumbuliwa na pisi hata kama sio wakubwa kivile au ambao tunaita sijui tuseme pisi kali. Yeah. Mtani kwako hata wewe kama wewe. Sure. Kuna wale ambao anasema huyu namuelewa. So ni jambo la kawaida, lakini sababu tunajua tunachokifanya. Sure. Tunajua tunaenda vipi hizo mambo. Yeah. Sound beautiful. Sasa hivi uko chini ya management fulani au wewe ndio umeamua kuanzisha lebo yako ambayo kuna watu wameamua kuwashika mkono ili msogee pamoja? Siko chini ya lebo yoyote, ila nimeamua kuanzisha platform kwa ajili ya kukuza talent za watu wa Chuga. Tuonekane na Chuga sisi tunafanya kitu gani upande wa comedy. Yeah. Mwaka ndio unaelekea ukingoni na nini baada ya COVID, najua mambo mengi yalisimama katikati. Pengine wewe kama Decomic una mpango gani pengine kwa ajili ya kumaliza mwaka? Nini ambacho pengine kinakuja wakazi wa Arusha, wa Tanzania kwa jumla wategemee hivi karibuni kutoka kwako? Mimi niwaambie wategemee tu kuomba kucheka zaidi sababu lengo kuu ya mimi kufanya bando la kicheko ni kuhakikisha watu wanacheka. So ni watu waendelee kuja kwenye show kutusupport, waendelee kuona talent za vijana wao wa Arusha na waendelee kucheka, ndio hicho. Yeah. Kuna kijana ambaye yuko nyumbani sasa hivi anakutazama naye pia ana talanta ya uchekeshaji, lakini kila kipiga mahesabu mark 2 mark 1 hivi anaona mimi kutoboa na kuwa ni changamoto. Kila kifikiria kuanza anaona kama kuna shida. Unamwambia nini?
labda sifikiria taanzaje. Yeye angalia na access ipi, because mimi mwenyewe sikuanza nikawa na platform. Mimi nakumbuka kama unakumbuka swing zetu tulianza darasa la fursa. Yani cha msingi tafuta watu, watu wanakusanyika wapi? AAA, yeah, unaenda AAA, unakuta ni Bongo Star search, unakuja sasa hii ni mashindano ya kuimba, lakini wao wanachekesha, unaingia unachekesha, unapita hivi, unaweka alama. Labda niwaambie ukuta si ukuta pasipo tofali. Na tofali ni moja katika ukuta. Kwa hiyo utafuta tofali moja weka, kesho utaweka ndio ukuta unavyotokea. So hata Decomic ndio hivyo alivyotokea. Anaenda kwenye fursa, anafanya kwenye harusi, anafanya. The more unazidi kufanya ndio the more watu wanajua wewe ni nani. Baadaye unaweza ukaachana kufanya hivyo, ukafanya kitu chako na watu wakakuona. Eh bana, kuna namna. Bana, tumefikia mwisho interview. Tulikuwa na Decomic, moja katika wachekeshaji ambao wanafanya vizuri sana kwenye industry ya uchekeshaji. Amekwambia mzee vina platform ambayo kaianzisha kila Ijumaa pale Point Zone Resort, kila Ijumaa ya mwisho wa mwezi tunakutana pale, tuna enjoy, tu support vya kwetu bana, usiye bana eh. In A Town, wakazi wa A Town tukutane pale. Nadhani vingilio vitakuwa ni affordable sana eh, mtu yote anaweza kalipa kwa ajili ya kufurahi. Wewe umenuna wiki nzima au mwezi mzima, alafu unacheka kwa siku moja tu, kwa nini usifanye hivyo? Tusoge pale, tukutane pale, tu enjoy. Nadhani mitandao ya kijamii inafahamika, tutaweka hapo, utaweza kuiangalia magana kumpata na kuweza kumfollow, itakuwa fresh sana. Nyuma kamera ilikuwa ni Shafima picha picha, mimi Nurdin Paul Fruz bin Laden. See you when you see me next time. Aye.